katika. Oh, Psalms 89. Mungu aliongea kuhusu David. Anamwambia kwa sababu ya ahadi yako na mimi na wewe, sitaongea uongo concerning you. Oh my father. Mungu anasema hataongea uongo, hata kuachilia. Yeye ndiye alimake a covenant with you. Praise the name of the Lord. Akamwambia sita violate my covenant. Oh God, we thank you Jesus. Situkubali vile Mungu anatuambia tufuatilie. Mfalme wake haungeendelea kwa sababu hakushika neno la Bwana, hakufuatilia maagizo ya Mungu. Na sisi tukitaka wapendwa vizuri kupelekana na Mungu, tuwe marafiki wa Mungu, sharti tufuate vile Mungu anasema. Kila siku Mungu ananena kwa sababu ya kila moja. Kila siku Roho Mtakatifu ananena concerning us. Anatuambia don't fear, I'll be with you. Hata ukipitia kwenye moto. Oh God, thank you Jesus. Hata ukipitia kwenye maji, maji hayata kugarikisha. Niko pamoja na wewe. Nimekuita na jina langu. Nimekuteua. Wewe ni mtoto wangu. Wewe ni baba yangu. Ninakushughulikia usiku na mchana. Naona hakuna kitu ambacho kitatuzuia kuoneshana ukuu wa Mungu katika maisha yetu. This generation inatutazama, inatugojea, inalia usiku na mchana. Nani wanaweza kutusaidia? Tuseme we are there for you. Oh God, thank you Jesus. Hallelujah.